kwangu 6 months eh. Kwani ulikuja 6? Eh. Na wewe? Kulilalia huko. Wa hapa. Akina tutafanya jaki hapo. Kuje tunasoma. Ngoja tu kidogo. Ama tuishie. Tuishie. Lakini siwezi enda. Lakini sasa paka saa ngapi? Ndio. Hi guys. Yes. Hi. Oh, nyinyi ndio mmekuja interview? Yes. Karibuni sana. Asante. Mnakaa shida lakini welcome eh. Mm-hmm. All the best. Kuna kiburi. Who is the first? Grim kubwa. I can see that. Kuja. Unaitwa nani? Nilija kwa Helen. Leta makaratasi yako. Ulikuwa umeapply position gani? General manager sir. General manager? Ndio. I am the general manager. Ni mimi nataka kunitoa kwa kazi. Na assistant mkubwa. Assistant wa Kolifu. You have enough assistants. Kubwa nataka Kajiado kwa nikubaya. Unatoka Kajiado? Ndio. Hebu enda uangalie ndama, jaribu mifugo eh. Kuna shida mkubwa. Nimesema toka. Eh, jaribu intake ya next year. Next. Karibu sana madam. Unaitwa nani? Magdalene. Ukipenda Magda. Ah, Magda. Hebu nione hii qualifications zako. Na ni kama umezunguka zunguka, hii karatasi yako ni ngumu sana. Ulikuwa unapepetea jiko? Hapana, ni basha tu. Hizi qualifications ziko chini sana. Nimeka hadi za ICD, ziko chini. Hata zingekuwa za FGF bado hatungekubali. Msichana mrembo hivi unatafuta kazi chini ya miti. Umejaribu hostess? Just leave, eh? Tukitaka wapishi tutakwambia. Wapishi mimi na. Toka next. Arusa. What's your name? Kashikanda. Shikanda. Kutoka Bungoma. Umetoka Bungoma umekuja kutafuta hapa yes, kazi. Sir. Yani kutoka Bungoma yote mpaka hapa hakuna kampuni umeona kwa barabara? This is my dream job. What is your salary expectations? 60,000. Yes. 60,000. Yes. Tukae chini ya mapere hivi alafu nataka tukupea 60,000. Hakuna hata kampuni ya sukari nguru ulipata huko? Ni hii tu. Fanya hivi. Rudi Bungoma jaribu kupanda miwa eh. Haiwezi sir. Hata siangalie qualifications zako. Next. Unaitwa nani madam? Naitwa Nanje. Nanje. Mm. Nanje, hata usiseme unatoka wapi, mimi najua already. Hebu nione qualifications zako. Ai, hizi bahasha zote unataka position gani? Receptionist. Receptionist. Wewe unaona hapa tunahitaji receptionist. Si nimekureceive? Ama nimekureceive vibaya? Kuna kitu kingine unaweza fanya? Maybe cleaning kama naweza pata. Cleaning, umeona hapa kuna kitu chafu hapa. Eh? Kitu chafu hapa ni hizi nywele zako, sawa? Try mahali pengine. Toka, mbio mbio, patia watu wengine nafasi. Cleaning. Next. Next, nimesema next. Wewe ni msikiti? Hapana. Karibu sana. Eh. Unaitwa nani? Naitwa Karl ama unaweza niita Baba Fufu. Baba Fufu. Eh. Umekuja kutetea Fufu? Nimekuja kutoroja lazima nitafutie watoto unga. Karibu sana, karibu sana. Hapa watapata mpaka na si unga peke yake, mpaka mboga watapata. Ulikuwa umekuja position gani? Nilikuwa nimekuja ku apply ya supervisor. Very nice, very nice. Have you ever worked somewhere else? Yeah, I've worked somewhere else. Wapi? Kampuni fulani iko huko West. Nimetoka huko kwa sababu walikuwa wananilipa 200k peke yake. 200,000? Per month. Per month sana nikaona acha nikamjaribu pale pengine maybe naweza pata nini? Unasema huko kwa 200,000 hawakukufuta? Ulitoka tu mwenyewe? Uko na namba ya ule manager? Of course niko hata email niko na. Nisaidie namba. Okay 0757 1247. Asante sana. That guy is doing you very bad. Ni kama alikuwa anawatesa. Mlikuwa mnakunywa chai kwa ofisi? You can imagine walikuwa wanatupatia kahawa peke yake, alafu ikifika lunch wanatupatia red meat peke yake. Even we cannot have the white meat. Red meat. Yeah. So mahali umetoka unataka kuniambia bado hawajaandika hata mtu hapo? Sidhani hata kama wameona hiyo letter yangu resignation. You are hired. Wewe ndo manager kutoka leo. Eh. Wacha nipigie huyu jamaa. Ulisema salary ni 200,000. 200,000. Niko wapi? Niko side ya West. Westlands. So sasa hizo unafanya intake ya hiyo position yako? I think sasa hizi. Fanye wewe endelesha hiyo interview. Yeah. Let me talk to those guys. Haya. Mshahara ya 200,000. Haya wewe next. Unaenda miguu?